Kinywa tatu, nipoingia nione pale moja. Kinywa moja. Kinywa mwingine. Wapi baba ya Yesu? Baba Yesu ni yupi? Joseph ni yule amebeba kado, sio? Alafu kuna ng'ombe pale amezaa, ana kondoo, punda. Yesu amezaliwa hapa. Nini? Huyu ni Mecha mwenye ako na kondoo. Anaitangwa aje? Mecha. Mecha. Farmer. Huyo ni farmer. Ama mimi.